Machi tarehe 8, siku ya kimataifa ya wanawake, ni siku ya kusherehekea mchango mkubwa wa wanawake katika jamii na vile vile kuhamasisha usawa wa kijinsia. Leo nitawapongeza mama zetu, dada zetu, Mama Teresa, Margaret Thatcher, Malkia Elizabeth wa pili, Malala Yousafzai na wengine wengi ambao wamechangia pakubwa kwa kuzikuza jamii zetu. Wanawake wamechangia pakubwa katika kuzilea, kuzikuza na kuziimarisha jamii zetu. Hivyo basi, tunastahili kuwapa shukrani kwa kuwaonyesha upendo, kwa kuwalinda, kueneza usawa wa kijinsia, kuwatia moyo, kuwaunga mkono katika kazi zao na kuwaelimisha ipasavyo. Machi tarehe 8. Heri ya siku ya wanawake duniani.